Kosa la kwanza, kwa mfano kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere tu peke yake, kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere mkataba ulikuwa ni shilingi trilioni 6.5. Mpaka kumaliza ujenzi tumeumaliza ujenzi huo kwa trilioni 7.44, sawa sawa na ongezeko la bilioni 940, ongezeko ambalo hamna mtu aliyewaruhusu waongeze, na hakuna kibali chochote cha bunge wala cha wananchi. Lakini humo pia kulikuwa na fedha za CSR zaidi ya bilioni 270, hawajakusanya hata senti moja. Ndani humo kulikuwa na fedha za liquidated damages zaidi ya bilioni 327. Hizo fedha wameshindwa kukusanya. Humo ndani sisi hizo fedha wameshindwa kukusanya kwa kampuni hilo la Arab Contractor, lakini kampuni la Arab Contractor sisi likaenda kutushtaki ATSID, tukaenda kutozwa faini ya zaidi ya bilioni 880 na tukalipa. Sasa leo unaweza kuja kuomba kibali hiki kweli kwa wananchi hawa wakupe kibali kwamba ukafunge mikataba na ukatoe misamaha kupitia mikataba? Kwa udhaifu huo wa serikali. Ndio maana nikasema kama taifa letu limeuzwa, kama Tanzania imeshapigwa mnada bila kuambia wananchi wake, basi tueleze taifa hili amenunua nani, ili yule aliyeuziwa walau tukamuombe msamaha, anaweza kutuhurumia akatutendea mema.